Wakizungumza mbele ya waandishi wa habari, familia hizo 5 zimedai kuwa walinunua mashamba hayo kutoka kwa mmoja wa wanafamilia marehemu Mwabulambo. Baada ya kifo chake, migogoro ya umiliki ilianza kujitokeza licha ya wao kudai kushinda kesi mahakamani. Sisi tukachukua jukumu la kwenda kwenye baraza la ardhi la kata. Tulipoenda kule tuliwashinda wale ambao walikuwa wanadai si tumeazima. Tuliwashinda, wakakata rufaa, kesi karudishwa tena, tukaanze upya, tukawashinda. Tunamwambia mheshimiwa atuangalie sisi wanyonge, kwa sababu tunaonewa mashamba yetu. Mwaka wa 6 huu wanatusumbua tu, tukienda kumwaga mbegu wanamwaga wao, wanalima. Tunapoenda kulima yale mashamba wanatuvamia, wanatupiga. Tukipata mazao yetu wanakuja wanavuruga. Kwa mfano mimi mwaka jana nilipanda, nilipiga dawa, wakaja wakapiga dawa yao Roundup. Kwa hiyo nilienda polisi, nikapewa RB yangu haijafanya kazi mpaka leo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mpunguti Ford Mwakababu ameeleza namna wanavyofahamu mgogoro huo na hatua walizozichukua katika ngazi ya kijiji, huku mkuu wa wilaya Kyela Josephine Manase akibainisha juhudi za serikali katika kushughulikia mgogoro huo pamoja na kueleza maamuzi ya mahakama kuhusu mmiliki halali wa mashamba hayo kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa. Kilichoamuliwa na mahakama, kama hujaridhika uendelee kukata rufaa, lakini sio kutumia njia nyingine. Inaonekana ni la ukoo, na yule aliyeuza wenyewe wanasema hakuwa na mamlaka ya kuuza, lakini aliuza. Na kwenye zile dokumenti za mauziano, tulienda mbali tuwaita wenye vijiji, dokumenti za mauziano wanaonekana kabisa hawa, kuna wengine huko ambao wanasema wao hawakushirikishwa, wanaonekana wamesaini kwenye mahati ile ya mauziano. Lakini walipokuja hapa Kongo wakaikana ile hati ya mauziano, lakini mahakama ilishajiridhisha kwamba wale ni wamiliki halali. Juhudi za kuzungumza na mmoja wa familia Mwabulambo zimefanikiwa, ambapo Nehemia James, msimamizi wa mirathi, ameweka wazi msimamo wa familia hiyo kuhusu mgogoro unaoendelea. Wale kama wana haki wanaweza wakaenda kumshtaki mbele huyo ambaye mmoja yule. Wanaweza kwenda kumshtaki kwenye baraza la haki kwamba sisi tulinunua kwa ndugu yako mashamba ni haya, alama zetu ni hizi na vielelezo vya kununua hivi na hivi na hivi. Hapo sasa ndo tutakuwa na kesi sasa ya ardhi hiyo ambayo sasa ndo inaongelewa. Lakini kama sio hivyo, kwa kuwa ni mashamba yetu na sisi mashamba tunasimamia kulingana na urithi, hayo sisi ni mashamba yetu na tunaendelea kuyatumia.